Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwamba huku ndiko sehemu ambako tunatakiwa kuelekea kuhakikisha kwamba tunapata vipaji sahihi vya kuja jaza ndani kule. Huyu ni ana anakwenda vizuri kabisa hapo, mpira kwake Rajabodi, wanaanza pia Joshua John Adolf Mutasigwa. Huyu ni ana anakwenda vizuri kabisa hapo, mpira kwake Raja Bodas, tia majalo hapo lakini imam kabisa. Abbas Kapombe na hodha huyu wa Azam B, Joshua John kwake Adolf Nyasingwi, naangalia hapa kuweka ule mpira, wanakwenda sasa vijana wa Azam Atari, linda mlango kama unafungwa pale na mashabiki wako nje huko wanakuona unafanya kabisa, ni mzaha unakuwa ni tatizo. Said Isa experience na exposure ambayo itawasaidia katika kukuza vipaji vyao, ndio maana unaona kuna kuwa na makosa mengi sana ambayo yanafanyika. Angalia ni kwa jinsi gani ambavyo timu ya ligi ndogo bado haijawa organized, kuanzia kwenye backline yao, kwenye midfield, hata kwenye ushambuliaji bado wanaonekana hawaja elewana vizuri, na ndio maana mpaka sasa hivi wako dakika 30 ndio hivyo zimesha katika. Azam FC Academy wana mabao mawili, ligi ndogo hawajapata kitu. Dado Joshua Adolf Mutasigwa ni Prosper Moshi yule. Adolf ndo huyo. Wanapeleka pressure kubwa Adolf. Abdul Omar anashindwa kuwai. Adolf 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 tena Abdul Remy, pasi yake inaenda kwa Adolf Yahya Zaid. Anapambana dakika moja ya nyongeza, zile 45 zimeshakatika. Naongezwa moja tu Adolf. Anapepea kulikweli Abdul Omar. Anaingiza krosi kwenda juu kule Shabanidi. Abdul Omar ni moja ya mafullback ambao nimefurahishwa nao sana kwenye michuano hii tangu ilipoanza. Anacheza vizuri sana, anapanda, anapanda.